Asanti sana gavana. Jamii waliofiwa kiongozwa na rafiki yangu mheshimiwa Wycliffe Ambassador Oparanya. Kiongozi wetu, kiongozi wa kitaifa, baba Raila Amolo Odinga. Na wale wote wamekuja kuomboleza, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Baba, mimi nina huzuni leo, huzuni mkubwa sana. Nimetumwa asubuhi na mheshimiwa gavana kule Ikolomani. Nikapata hapa mheshimiwa Khalwale alikuwa yuko hapa. Kuna ule mama alikuwa anauza ndizi Kakamega, akapigwa risasi ikaingia hapa ikatokea huku. Huyo mama tumeenda kuzika kule Ikolomani saa hii. Na yale yote yametendeka Kenya hii, mheshimiwa mawadhi hapa umesema mili imepatikana kwa magunia. Mmoja wa hao wenye amepatikana kwa magunia anatoka Lugari na ni jirani yangu. Nina huzuni kabisa. Baba, mimi na proposal moja. IG resignation ya IG is not enough. We want this IG apelekwe Hague, apelekwe ICC. This is genocide in Kenya. Mwisho kabisa, kwa sababu mimi ni mtoto wa pastor, sina maneno mingi. Tunataka the origin of the problem in Kenya tutatue. Inyende neri mbuoba, unatoa inyende kwanza ndio ukule ya mbuoba. Sindio hivyo? Hapa Kakamega County tulikuwa tumesimama na baba awe rais wa jamhuri ya Kenya. Ni watu gani walileta UDA hapa? Ni nani alileta UDA Kakamega? You are the problem, Khalwale. You are the problem and we have to fix you. You are the problem. Don't tell her here nonsense. We'll fix you. Tutaanza kutembelea